Hi guys, what's up everybody? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, consider subscribing to my YouTube channel. It is totally free. Na unajua mimi nawaambianga tu msubscribe juu. It is totally free. Hakuna kitu nalipishwa. Na ni kunipromote tu, eh? Saidia sister, saidia empress hapa. Alafu mwenye umesubscribe, asanteni sana. Mungu awazidishie. Na sijui kwa nini nawaambianga kila time Mungu atawabariki. Wetu ni mabaraka mingi sana na najua tu atawabariki. Kwa hivyo kama uja subscribe, hit that subscribe button and utabarikiwa na nitashukuru tu sana. So today watu wangu, my content is a bit unique. Si yenye mmezoea kuniona ati nimekaa chini na watapia story. Nimeamua kwenda kwa ground, nikatafuta content na ndio hii nimewaletea. Nimepatana na hawa majama, baadhi wanafanya kazi nzuri sana. Unaweza tu kushinda umewastea the whole day tu, huwezi boeka, wako tu sawa. Wanajiita Brothers Acrobats. Na wacha tuna tuangalia, alafu tujue maswali moja mbili yao kazi wanafanya. Wacha tuende. Wadau ndio hao watu wangu. Wanajiita Brothers Acrobats, msijali aterere. Ila ni affect. Bado wanafanya kazi mzuri sana. Mna cheki? Ona, cheki ni tu. Ona. Oneni. Oneni. Look you guys. You guy my guy. Oneni. Oneni. Cheki tu. Aha. Wow. Nice. Oneni huyo. Nani anaweza fanya machupa hivyo? Juu hata mimi nitajaribu. Oneni. Is this not amazing? Oneni. Check it too. Ona. Ona. Ima mtu ako na mikono mbili lakini vitu anafanya. Ah. Oneni. Hii ni daring sana, mimi siwezi. On a ride bike. Nishaanza. Acha na mimi nifanye kama wao. Honestly, haiwezi. Mikono mbili na uko na vitu tatu. Actually, acha nijaribu moja. Maybe moja. I think ni mwenye, I thought awa angushi, kumbe ya aneza angusha. Ona, mi imenishinda. Sasa ni tena, tumerudi sasa na hawa majama wangu. Wako kwa barabara saa, kwa 1-on-1. Muna wacheki. By the way, nani ajawa hapa? Nani bachela? Oh, wewe? Sara? Mimi nimeoa, niko na mtoto mmoja anaitwa Chrissy. Oh, Chrissy. Oh, da. Black Brothers Acrobats. Oh, my God.
damu. Oh, sawa sawa. Mulianza aje. Huyu ndiye kiongozi wenu ama ni nani? Yaani chairman. Uno quiere. Asante. Oh, so nilianza tu hivyo tu mzoezi pia unaambia ni pia tatu kwenye upokozi yako. Kama mimi nilianza nikiwa hapo mazoezi. Masharti ya kwanza. Kila
kwanza ni mara moja kwa siku. Usafiri ni kwa miguu. Gari ni mtani kwa miguu. So kama uko tayari. Tunakaribisha. Tunakaribisha kwa sababu hiyo kwa kipia. Kuwe na hiyo tena tunasema na agenda. Kipia kuwe na agenda. Kama wewe. Sawa sawa. Next time na kama tuchangamke. Mimi sitawauliza maswali mingi. Nyinyi muende tu kwa barabara mfanye vitu zenu na niapishie. Kunipea time yenu najua ni pesa na pia time. Sio mtakupea time ndio zake. Ni kama mtu amekupea pesa na deni. Na duwezi kama hiyo time. Niapishie mbarikiwe sana. WhatsApp au watu wenye mnaenda kwa hao wa support talent kabisa. Mungu awasaidie wasikwe wagumu. Na pia wale wenye wana watch, wale wenye wana watch pale kwa YouTube. Ukipata kwa barabara usikuache. Support hii talent manze jo, unaona kuna COVID. Another thing by the way, mnaweza entertain kwa MC, mnaweza kuwa entertain kwa maybe mtu anafanya wedding. Rorashio. Namba yetu ndio hii hapa hivi. Yes, of any support. We are to support the group in any way, one or the other way. We are to wear uniform. We are to buy a kit. We are to buy a knife. We are to number it. 0720981630. Yani 07-20-16-98-3. Manze Jo, viewers wote, naomba msubscribe hapo hivyo. Jujumimo, Manze Jo, mrembo wetu Manze. Wasala ke Empress mbele. Kusonga ni kasonge sana. Asante sana. Ah,